kumkumba aliyekuwa rais wa shirikisho la mpira nchini FKF Nick Mwendwa. Mwendwa ameagizwa kufika mbele ya mahakama kujibu mashtaka yake tarehe 15 mwezi huu katika mahakama ya Kiambu. Mwendwa anashtakiwa kwa makosa ya ubadhirifu wa fedha za shirikisho la mpira FKF na pia anashtakiwa kwa makosa ya ubandilifu ama ubadhirifu wa fedha za shirikisho la mpira FKF. Kwa mara ya pili sasa mahakama ya Kiambu imeahirisha kusomewa kwa mashtaka kwa aliyekuwa rais wa shirikisho la mpira nchini FKF Nick Mwendwa hadi siku ya Ijumaa. Hii ni baada ya ombi la mawakili wake Mwendwa la kutaka kesi hiyo kutupiliwa mbali ukisema haina msingi wowote likigonga mwamba baada ya mahakama hiyo kusema mshukiwa atasomewa mashtaka kama ilivyoratibiwa. The next procedural application that we had intended to make and do is to have the IO Yona, subject to court granting us the same, to appear in this court on Thursday to explain what steps he has made to avail the accused person Yona for plea taking. Haya ni kulingana na uamuzi uliotolewa na hakimu Wilson Radini aliyetenga tarehe 15 mwezi huu kama siku ya kusomewa mashtaka ya Mwendwa. Consider that it is the court that had said the accused person to appear on 11th. Yet on 11th was declared as a public holiday. This date is valid to appear on 15th of July 2022 for the purpose of taking plea. That's all. Kwa sasa Mwendwa ataendelea kuwa huru hadi siku ya Ijumaa ambapo atafahamu mashtaka yake yote kikamilifu. Mwendwa aliachiliwa wiki iliyopita baada ya mahakama kufeli kutoa ushahidi wa kutosha. Aidha, rais huyo anakumbwa na tuhuma za ubadhilifu wa fedha shilingi milioni 38 za shirikisho la mpira humu nchini FKF. Robert Chacha, Runinga ya Luka. Naam, shukran sana Robert Chacha kwa taarifa hiyo. Tukizidi kusonga mbele.